Shukran mpenzi mtazamaji, jina langu ni Daniel Geshohe. Leo ni siku mzuri ambayo namsifu Mungu kwa yale ambayo ameweza kututendea. Niliweza kuwaletea story ya Juliet wa kesho ambaye aliyekuwa huko Al-Qualiyat huko boda ya Saudi Arabia na Jordan. Alikuwa akililia huko, ni yule alifanyishwa kazi kidonde ya siezi kaweza kufunguka, alikuwa akitafuta usaidizi. Nilipoweka hii story, Mungu aliweza kufanya muujiza na njia ikafunguka, na hivi tunavyoongea Juliet anaingia Kenya. Ni safari ilikuwa ndefu, lakini kwa yote tumeweza kuona mkono wa Bwana. Ningetaka kuwashukuru wote ambao wamekuwa wakiombea Juliet. Monica Kamwero ambaye alichukua jukumu la kuweza kushughulikia Juliet, na ni kweli mambo ikawa mzuri na akaweza kumaccommodate. I salute you. Vile vile ningetaka pia kumshukuru Wawero ambaye pia wa embassy Saudi Arabia aliweza kuchukua jukumu na aliweza kuhakikisha ya kwamba Juliet ameweza kusafiri kutoka Saudi Arabia hadi Kenya. Juliet tulipoongea naye leo asubuhi alinielezea kwa hiyo safari yote hakupata chakula, kutoka Al-Qualiyat kuingia Riyadh alilipiwa train bila chakula. Monica Kamwero, Mungu ambariki, aliweza kumaccommodate for those 3 days na kumuangalia mambo yake yote mpaka wakati wa kusafiri wa Kenya. Alipo tena alipiwa ndege kutoka Riyadh kuja hapa Kenya, tena alilipiwa ndege bila chakula. Lakini kwa bahati mzuri Mr. Wawero aliweza kumpatia 50 lial, hiyo ni kama 1400 Kenya shillings, na imeweza kumsaidia kununua snacks na nini na nini. Alikuwa akinipigia akiwa Dubai, kaniambia njaa tu ndio inamuuma, although ako na snacks. Sasa anaingia na ndege ya saa 7 na hivi tunavyoongea anatoka moja kwa moja kuelekea Jomo Kenyatta Airport kwenda kumulaki. Ningetaka kuwasihi all intercessors, wale ambao tunashikananga nao, tunaomba tuombe Juliet. Ya kwanza, Juliet ni ana baba, ana mama, yeye ndio breadwinner. Wakati Juliet alipotoka Kenya, alitoka Kenya 17th October last month, na sasa yeye anarudi leo 5th November. So ukifanya calculation yako utaona ni almost 19 days. Kwa hivyo safari yake kwenda na kurudi hata hajamaliza wiki 3. Kwa hivyo huyo mtu ana pesa, ana watoto wawili, ana baba wala mama, anaishi kwa grandma, kwa shushu yake huko Taita Taveta. So vile aliyekuwa ameamua kwenda kutafuta riziki imesindikana, na sasa anarudi. Juliet anastahili aende hospitali, anastahili pia kurudi Saudi huko Taita Taveta. Ako na watoto wamekuta, na anaenda kukaa kwa shushu yake. Yaani kwa shushu yake ndio mambo yote. So ningetaka nitawapea namba ya M-Pesa ya Juliet wa kesho Motia. Ukisikia umebarikiwa, wekea yeye kitu hapo ili apate kuona angalau pesa ya kwenda hospitali, pesa ya kurudi Taita Taveta. Na unasikia wakati hapo, hata wakati alipokuwa akisafiri shushu yake alikuwa mgonjwa, na nilipata ripoti alikuwa ameenda Kenyatta na akawa discharged. So Bwana wabariki, wacha tuende airport. Thank you. Karibu Danji Productions. Hapa niko na dada mwenyewe. Wengi walikuwa akimuona akililia huko Saudi Arabia. Alikuwa mji wa Al-Qualiyat.
Uko mpakani ya Jordan na Saudi Arabia. Mungu akafanya muujiza. Tuko na yeye hapa Kenya. Juliet Wekeso Mutie. Nini ilikuwa inafanya kwanza uje? Uchungu na maumivu. Alafu pia wakati uko huko unajua ukitafuta msaada uone upatikani lazima utafadhaika. Na ushtuke. Hebu kwanza ya salimia mtazamaji. Habari zenu? Mimi naitwa Juliet Wekeso. Na nashukuru Mungu nimeweza kufika Kenya siku ya leo. Ni furaha kubwa moyoni mwangu. Sikuwa na expect siku kama hii itawaifika. Lakini nashukuru Mungu ameweza kutenda na finally niko hapa. Juliet ametoka wapi kwa nyumbani? Amezaliwa wapi? Juliet ni mzaliwa wa Taita. Taita Taveta. Taita Taveta. Na Juliet amekuwa yeye ndo breadwinner tuseme kitu kama nyumbani. Hiyo nyumbani juu amelelewa na nyanya, yeye ana wazazi. Au na wazazi? Na huko ulisomea huko huko tu Taita Taveta ama? Nilisomea pande za Ukambani. Ukambani. Kwa hivyo Juliet ni Mkamba. Shule ndo ilinipeleka Ukambani. Masomo ndo ilinipeleka Ukambani. Na Juliet nasikia Taita Taveta Ukambani. Hasa Juliet ni Mkamba, Juliet ni Mkamba ama ni Mkost? Juliet ni Mtaita. Mtaita Taveta. Okay. Sasa umesema au na wazazi. Na walienda ukiwa mtoto ama? Na nilipoteza mama, niliwakuta lakini nilipoteza mama nikiwa tu 2 or 7 actually. 2 or 7. Na baba? Na baba sijui aliko wapi. Tuseme tu hivyo. Na sasa ukasoma ukarudi nyumbani. Kwa hivyo huko unaishi kwa wazazi already wako. Umeishi na nyanya. Na bado yuko? Bado yuko. Alikuwa mgonjwa. Alikuwa Kenyatta, but juzi ni Mungu alitenda, tuseme ni miujiza ilifanyika mara mbili kwa mpigo. Alidischargiwa. Yuko pande za Kabete kwa my uncle. Sasa ikafika wakati ukaona sasa uende ukatafute riziki nchi za Waarabu. Ni mtu alikuelezea mambo ya Saudi Arabia ama wewe tu ulinyamaza ukafikiria wacha uende Saudi Arabia? Ni mtu alinielezea, rafiki yangu. Akawa ameniambia sasa hii kumebadilika nini, atanipeleka kwa agent. Tukaenda kwa agent. Agent akanishughulikia. Tukakuja, so upon kufika Saudi Arabia, napata vitu si vile niliambiwa. Kitu cha kwanza contract yenyewe si mimi nilisign. Agent ndio alifanya kusign. Juu niliinsist, waliponipigia nakumbuka niliinsist 3 days before waliponiambia tiketi imetoka. Nikamwambia mimi nataka kuona contract. Wakawa wananizungusha huku na kule. So walikuja kunipatia hiyo contract the last day na nikiangalia imefanya tu kuandikwa jina yangu. It's not my signature. Kwa hivyo hata hukujua ilisainiwa nini? Sikujua ilisainiwa nini. Tuliambiwa tunasomea kwa gari tukiletwa airport. Ndio tukakuja tukaangalia. By the way, ulienda lini? Nili-travel 17, nilitoka Kenya 17th October. Hii mwaka tu? Hii mwezi. Kwa hivyo hata last month. Sasa wewe ulipotoka Kenya huko unajua unaenda kazi pale gani? Ama uliniambia niliona si wakati sasa nilipopewa hiyo contract nilisoma. Contract yangu ilikuwa inasema naenda kazi Riyadh. Kwa nyumba ya mama ameoleka na ako na familia yake ni ya watu 6. Kwa hivyo ni mama, baba na watoto. Kufika Riyadh nikapelekwa kwa ofisi ya agent Riyadh. Nilingojea the whole day juu nilifika saa 9 asubuhi. Ngoja the whole day. Nikakuja, so mimi nikaanza kuwa sasa nauliza ni nini inaendelea, kwa nini wenzangu wamechukuliwa na mimi bado niko, na mliniambia kazi ni hapa within. Huyo agent ananiambia hapana, wewe mdosi wako wako mbali. Ni mali uta have to travel na basi 18 hours. So niko kule, unajua sasa nikasema na si niliambiwa, nikajaribu kumuuliza but sasa tukawa tuelewani juu hayuko fluent in English. So nikasema it's okay juu nimefika na ni riziki natafuta, let me go and see the house. Nijaribu kama inaweza. Unajua ukitoka hapo unakuanga na lengo ya kwenda utafanyikiwa na urudi.
Sasa wewe ukienda ulikuwa unaenda kazi Riyadh? Nilikuwa naenda kazi Riyadh. Ufika Riyadh ukaambiwa sasa iko safari nyingine. Nikapandishwa basi mwenyewe tu. Mm. Nikapanda safari nikapita huko kwa desert. Katoboa 18 hours. Mm. Ulienda na basi? Nilienda na basi. Uh-huh. Nikachukuliwa kufika ndugu huyo mama ndo alinikujia. Mm. Na picha kanionyesha. Uh-huh. Kufika kwa nyumba, nyumba iko flooded na watu. Watoto ni wengi, watu ni wengi. So nika, hata nikachanganyikiwa. Mm. Mama mwenyewe ni, akakuja, akanipokelea. Mm. Tukaongea. Sasa wakati tunaongea mimi nikamwambia okay, mimi ni mama, niko na watoto wawili nyumbani. Na kulingana na contract yangu ndio hii, uliniambia nakuja kufanya kwa kazi kwa watu sita. Niambia hapana, unajua hata sina bwana, sina nini. Nikamwambia okay. Lakini sasa tutakuwa aje, tutafanya kazi aje? Wewe ndio uniambie. Mama ananiambia utafanya tu. Sasa tutafanya nini? Nikamwambia basi ni sawa. Nisaidie na simu nifanye nini? Nijulishe, nisaidie na wifi yako. Ndio uliniambia tukiongea kwa ofisi utakuja uniaccessie wifi niongee na watu nyumbani. Mhm. Upon kumuuliza mama akakataa. Akaniambia mimi simu hapana kwangu haitumiki. Hautatumia simu kwangu. Kwa sasa hii nitaku hotspot na simu yangu uongee na family. From there ujue hakuna kutumia simu, utafanya kazi. Nikamwambia iwezekani. Kama masharti ni hayo na hata kulingana na contract nimefika, nilikuwa nataka nijaribu, na wewe umeanza kunipatia masharti ya simu. Siwezi kaa bila simu juu mimi ni mama. Na mpaka nijue watoto wangu wanaendelea aje. So kama unaona inashindikana, wewe fanya nirudishe kwa ofisi Riyadh. Hapo ndo shida zilianza za Saudia. Mama kakasirika, akapigia venye huo wanapigiana simu Arabu, nyumba ilijaa within 1 minute, kila mtu anakuja ananiangalia tu, anakuja ananiangalia. Kafika time, kwa nyumba? Kafika time akawa anataka kuchukua simu kunipokonya. Kachukua simu yangu nikaiweka kwa matiti. Kwa natembea nayo kila mahali. So mimi nikastand nikamwambia hata hiyo kazi sifanyi, sasa nirudisheni wapi kwa ofisi. Mama alikataa. Na kupigia ofisi mimi, alipiga through simu yake, nikaongea na wao wakasema nirudishwe. But mama alikataa. Akasema hakuna kurudishwa, narudishwa. So what she did, aliniuza. Akakuzia mtu mwingine. Aliniuzia mtu mwingine huko mzee. Which pia mzee yu fanya kazi hiyo ya kama agent huko. Na ni Mwarabu, bado ni Mwarabu, ni Mwarabu. Ni wa Kenya. Ni Mwarabu. Lakini at least yeye alikuwa anaongea Kizungu. So ya akanichukua mzee akanipeleka kwa nyumba yake hiyo usiku. Nikalala kwake. Ndio kesho yake asubuhi akanitafutia nyumba. Nikapelekwa nyumba kubwa. Nyumba ni ya ghorofa juu na chini. Watu wenyewe wajui Kizungu, wajui ni Kiarabu tu. So mimi nikaelezwa venye kazi iko. Kaanza kufanya, but upon kufanya unajua ile unajipanga. Mama akaona, sijui aliona ni kwa vile mimi ni mgeni ama tuelewani, alikuwa ananifanyisha kazi ngumu sana. Kubeba maviti zao, napandisha juu nikishukisha. Nishughulikie mzee wake, nipandishe hizi vacuum machines, yani hataki kuniona nimeketi. Hataki kuniona nimeketi. Na chakula chake wakati wakati napika, napika na pakua. Akisha kula iliyobaki kwa sahani ndio yataka mimi nikule. So nikajaribu kuvumilia, nikamwambia hapana. Fadhamo pia hizo kazi kupanda juu na chini, kidonda kikaanza kufura. Nikamuelezea. Nikamwambia mimi kwanza nahitaji matibabu juu mimi niko na shida fulani. Niko hivi na hivi. Mama akaniambia hapana. Kwanza chukua bagi yako enda ulale kwa, akanionyesha nyumba ya nje. Okay, kwake amejenga but hajamaliza. Kuna nyumba hajamaliza, sasa alikuwa ananituma huko. Eti kwa vile nimekuwa mgonjwa ananiambia you don't want to work. You go sleep there. Nikamwambia mimi na mimi sitalala chini kwa sakafu, hapana. Kama unaona pia wewe uwezani na mimi nakwambia mimi ni mgonjwa, pigia yule aliyenileta afanye nini? Anichukue. Wewe akakataa, akapigia mzee wake. So nikakaa tu hapo in pains juu sasa sasa imefura. Baadaye wakati naenda choo juu bado nilikuwa nafanya kazi, hata kama nimesha complain kazi alikuwa ananiambia nifanye. Ndio nikaenda kujisaidia nikapata imefunguka na inavuja. Alipoona hivyo ndo nilienda nikamwonyesha mimi sasa nilikwambia nipeleke hospitali umekataa, ona, na akashtuka. Akapigia mzee wake, mzee wake akapigia yule mzee yule wa kwanza niliuzwa kwake. Akaletwa, akanichukua, yeye akanipeleka hospitali. Hospitali nikapewa Panadol na Brufen peke yake. Wakaniambia after 5 days kama itakuwa ina bleed bado ama kama itakuwa ijafungika na hiyo uvimbe bado itakuwa iko, nirudi wani operate. So mimi kusikia ni kuoperatiwa,
Nikamwambia huyo mzee, mimi dawa nitakunywa nimalize. Na kama Mungu kama atakuwa amenijalia nisikie vizuri operation hapana. Heri nirudi nyumbani nikaoperatiwe nyumbani wakati familia yangu iko. Njoo hapa ni pageni, mimi mwenyewe ni mgeni. Mzee akaniambia haina shida. So wakati yule mzee ali yeye huyo mzee ndo akaniambia sawa basi mimi nitakusaidia na line, nitakununulia line ujulishe watu wa nyumbani. Juu ni kitu serious. Akaniambia na utakuwa unakaa kwangu. Wakati nakaa kwake yule mzee hashindi. Anaenda kazi, ni daktari. Samara mingi yuko Jordan. Bibi yake akawa ni kama hanitaki pale. Asubuhi akiamka wanapika, wanakula, mimi nikiamka napata hakuna chakula. Wakupei chakula? Hawakuwa wananipea. Wanapika chakula mara moja kwa siku na namegewa kama ya mtoto. Lakini nikasema idhuru nitavumilia, nimalize madawa labda nitasikia vizuri, haikusaidia. Maumivu kwanza ndo yalikuwa yanazidi, kazidi kuwa weak, kidonda chenyewe kikaanza kufanya ni kama kinafanya usaha. So ndo ikabidi sasa nitafute usaidizi kwa watu wa familia, nikapigia agent wangu Kenya, agent akaniambia ananisaidia, mwisho alininyamazia. Hakuna, aliniambia tu kesi ame forward kwa Lebata China, akaninyamazia. Nikijaribu kuambia situation yangu inakuwa mbaya, they were just quiet. So ikabidi ni contact my family, na at least wale wasichana wenzangu wenye tulienda nao ndo nikasaidika, nikapata kukufikia wewe. Na ukaweza kunisaidia angalau kesi yangu ikasikika na ikafika embassy, na ndipo sasa siku ya leo unaniona niko hapa. Juu once ilipofika walitumana barua kwa hiyo mama, huyo mama kanirudisha. Kanirudisha Riyadh. Riyadh nikafika, nikarudishwa kwa agent. Agent pia tukawa tu tuna mambo mengi tunapishana tuelewani, juu walikuwa ni kama wanataka kunipeleka nyumba nyingine. Wananiambia niende wanitibu. After 1 month niende nyumba nyingine. Nikamwambia hapana, mimi sitibiwi, nipelekeni embassy. Walikuwa wanakataa kataa, lakini finally niliweza kupata access mimi mwenyewe kuongea na mtu mwenye ako embassy. Akawapigia na nikapelekwa hapo. Wakanishughulikia na ndio maana niko hapa. Sasa walipokutoa huko tena walikuwa wanataka kukuuza tena kwa nyumba nyingine. Na wanataka kuniuza nyumba nyingine. Alafu isitoshe pia nini, agent wa Kenya alikuwa anadai pesa. Ndio uliniambia. Alikuwa ananiambia eti niambie familia yangu iende ilipe expenses za zile hasara wamepoteza. Juu mimi sasa nimekuwa mgonjwa na wao mpaka warudishe mwenye huyo boss pesa yake. So mimi nikanyamaza tu, tulikuwa tuna coordinate na my aunt akaniambia hata wewe usishughulike since kesi yako imefika embassy. Hopefully utarudi. Achana na mambo ya ma agent. Na ulikuwa unajua umeuzwa pesa ngapi? Kwa contract. Hiyo sasa ulikuwa unaambiwa urudishe. Nilikuwa naambiwa nirudishe 110. Juu kwa contract ilikuwa imeandikwa once kitu itafanyika unafaa kurudisha 110. Sasa ungearudisha, ungefanya kazi kama miezi 3 urudisha, ama ungearudisha namna gani? No, wao walilipwa. Wakati tuseme sasa waliponiuza, wao walipeana hiyo, walilipo hiyo pesa. So unajua ile expense wanasema walinitafutia passport, wakanipeleka shule, hizo accommodation, sasa ndo walisama pika kuja kwa hiyo amount. Ndo wakalipwa. So si eti ni kama yule anaitisha, wao wenyewe it's like it's on their own benefit. Sasa maisha ya Uarabuni umeona namna gani? Unaweza jaribu kurudi huko ama una? Hapana. Watu wanateseka. Watu wanateseka. Ni vile sasa uwezi fikia kila mtu, lakini watu wanateseka. Sana sana sana. Na sasa kama unaniambia ulienda last month. Kwa hivyo hata ukumaliza 2 months. Sikumaliza. Na si nilikuwa nimesikia tena mambo ya Saudi Arabia imekuwa mzuri, contract ni mzuri na serikali kati. Sasa kama contract mimi nilidanganywa, nilienda nikapata ni uongo, haijasainiwa. Si mimi nilisign. So things on the ground are different, si vile tunaambiwa. For real. Juu watu wanaumia. Ni wengi wanaumia, hata wengine walipoona mimi nimepata msaada walikuwa wananililia pia wao. Ni njia gani jule tumetumia hata sisi tusaidike? Kwa hivyo hata kuna wale wameenda na hii na bado wanateseka. Wanateseka kabisa. Kwanza kuna mwingine hata jana wa hiyo agent yetu ya scholars alinyang'anywa simu, apewi chakula na anapigwa na huyo mama, anaharasiwa. Alifanya kuiba simu ya jirani akarekodiwa ndo akatuma audio kwa hiyo group ya sisi wasichana wenye tulienda.
Kwa hivyo sasa kama unge anifikia bado unge akua huko unaita Al-Qualiat. Mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia. Uliniambia ni karibu ni mpakani ya Jordan na Saudia. It's very far. Ni mbali. Na bado tena anataka kupeleka nyumba ingine. Nilikuwa frustrated, nilikuwa stressed. But tunashukuru Mungu. Kama aliweza kunionekania juu. Sasa ilibidi ni maombi. Ni maombi tu. Upate ile kibali. Na wakati ulitoka huko kuingia baka liyadu. Ulinionyesha tena ile nini breeding tena iliongezeka. Ilianza tena juu kukaa kwa basi sana. Ulikaa for 18 hours. Kutoka tena kutoka huko kuja tena liyadu. Tena ukumbuke nilikuja hivyo bila kula, bila kufanya nini. Nakuna watu wakupeangi chakula. Sijui, unajua wansu wamewashtaki kese zao, wana kufanya tu madharau. Juu kama sasa huyo mdosi unaona alibook plane aina chakula. Kutoka Riyadh kuja paka mali nilikuwa, Sharjah, kuconnect tena kuja hivi, hakuna chakula. Unless huko na pesa ujinunulie kwa ndege. Na sasa ulikuwa na pesa na naona huko umefanya kazi. Sasa hiyo ndo swali. Na sasa tena uliniambia tena kutoka Saudi Arabia kuja Kenya unilipua ndege tena ina chakula. Hiyo safari yote hujakula? Chakula sijakula, siwezi kudanganya. Nimekula tu snacks. Na umeweza kusurvive na mambo gani? Njaa siku mbili haiui. Alafu nilikuwa na ile motivation as long as I'm going home. Chakula nitakuja nikule nyumbani. Sasa ulichukua safari moja kwa moja ukaelekea nchi za Waarabu. Umeona ile kitu ulikuwa umeenda kutafuta huko ama? Hakuna. Hakuna kabisa. Na ndio maana kile nakwambia Waarabu hawajabadilika. Watabaki Saudi, itabaki tu kuwa vile vile. Juu hata nikikuja niko na ujumbe mingi, hata siwezi sema hapa. Niliambiwa nikuje nikwambie watu wanateseka huko sana. Zitafuto juu pia kuna Wakenya wenye wako huko wananyang'anyana wenye wamekimbia passport. Ongea na serikali sasa wajue ile mpango bado wamepanga bado ijaingia la sasa. Ongea nao wafikishie matiani. Kuna watu wananyang'anywa passport huko na Wakenya tu wenzao wenye walienda huko kitambo. So wanahangaikia tu huko, wanakuwa mistreated. Wengine bado wanahangaikia kwa manyumba, hawawezi fikia embassy. Juu unakuta unafika hauna line, hauna namba zao. Okay, tukitoka tukaambiwa kuna labor attach. Mimi nilikuja kumjua jana. Huyo labor attach juu sasa ilibidi nimefika embassy nikauliza na labor attach ni nani, ndo nikaonyeshwa. Bila hivyo tunatoka huku hatuambiwi, hatupewi namba yoyote. Unaenda tu, yani ni Mungu akutangulie. Watu wanaumia. Wanaumia. Sasa kuna wengi umeacha huko wanatesekea huko. Sana. Wanataka kurudi nyumbani. Sana, wanataka kurudi nyumbani lakini sasa hawaezi fika, hawana uwezo. Sasa pole sana. Asante. Sababu ulikuwa umeenda kutafuta na umerudi bila kitu. Nafikiri utaenda kwa hospitali kwanza. Najua uko na uchungu. Kwanza uende utibiwe. Na vile vile ningetaka uombe, uongee na mtazamaji sababu najua bado unatafuta kazi. Kitu hiko tu mimi nashukuru Mungu. Naomba tu anijalie nitibiwe, nikishapata matibabu nitajua wenye kama kazi itapatikana popote pale. Nashukuru Mungu. Pia sisi tunatafutia watoto pia. Kuna watoto wanalea. Mtazamaji umesikia Juliet ana baba, ana mama. Alikuwa ameenda kutafutia. By the way uko na watoto wangapi? Wawili. Na CS ulikuwa umefanywa lini? CS nilifanywa 2017. Ulikuwa umemaliza miaka ngapi? Ulikuwa umemaliza miaka 2.5. Juliet, wacha kwanza uende hospitali. Tutaongea mengi ukitoka kwa hospitali. Kwanza uende utibiwe. Najua safari ilikuwa ndefu. Na ninajua utaongea na mtazamaji. Already umetibiwa. Sasa tukitafuta kazi. Sawa. Thank you very much mtazamaji wa Danjik. Na vile vile ningetaka kurudishia shukrani Madam Monica. Alikuwa anaitwa Madam Monica Kamwera. Anaitwa Monica Kamweru. Monica Kamweru. Bwana akubariki sana. Ulipoona hii story ya Danjik, ulinipigia simu tuka communicate moja kwa moja. Na pia
Ndiyo alikuchukua huko, amekuhost. Ameniambia amekuangalia, amekuhost. 3 days. Ameangalia mambo yako. Monica, ubarikiwe sana. Na nafikiri tutaonana. Intercessors wote wale walikuwa kifuatilia story ya. Unajua kuna watu wengi walikuwa kifuatilia mambo yako sana, wananipigia simu. Ndio. Kwanza walipoona nini ile CS zimeanza kutoa uzaa. Unajua hata nilikuwa karibu niweke hiyo video ya pili, ndio sasa ndio nikasikia sasa embassy wamekuridhisha sasa nikaachana naye. Hata embassy wenyewe walikuwa wanateta kwa sababu balozi alikuwa very harsh. Alikuwa anasema eti kwa nini nilihave kufikisha hii maneno Kenya, ningewafuata wao. Sasa nashindwa, ukipiga simu embassy, kina Monica walikuwa wanapiga haishikwi, simu haishikwi. So wakati unless ufike hapo wakuone wewe mwenyewe ndio utapata usaidizi. Anyway, barikiwa sana. Amen. Sasa unaelekea Taita Taveta ama? Taita Taveta. Adware othe mari dugu na ngai ni mahitukagira bara nyingi no mothako ni ugaruruka nago uhotani uligagia na andu a ngai ithue turi a ngai uria utahotagwo ithue turi a ngai mwene uhotani ithue tutio ikuhatwo ni take ithue tutio ikuhatwo ni take ikawa na mimi kimaombi, kifedha, kunishughulikia kwa simu. Monica ni asanti, nitataja wafiu wenye sijataja, eleweni tu ni raha ni mingi, kina Lydia, kina Josephine, Joyce. Nasema ni asanti sana kusimama na mimi all the way. Safari imekuwa ni ngumu, lakini nimeweza kuona Mungu akitenda. Muweze kubarikiwa. Mimi naenda nyumbani na hata venye mmebaki huko nitazidi kuweka kwa maombi, nitawaombea. Na Mwenyezi Mungu akijalia tutaonana wakati mtakaporudi. Asanteni sana. Na mbarikiwe. Hi Monica. Poa sana. Hey. Mkwaje? Tuko poa kabisa. Sasa umeona dada amefika Kenya. Haya, amefika salama. Na anasema mjawahi onana. Sasa sasa umemwona? Nimemwona. Na nimeshukuru sana Monica. Asante. Umeshughulika. Kweli. Umehakikisha Juliet mambo yake imeangaliwa sawa sawa? Kweli. Na tulikuwa tu tukikommunicate na tujuani, hata yeye simjui. Hata mimi sikumuona. Tukio wa Kenya tunafaa tusaidiane. Enyewe. Kweli. Ebu sasa ongea na mtazamaji huu. Ah, mimi naitwa Monica Kamwero. Nimetoka Kenya, Murang'a County. Mambo ya Juliet nilisikia ukiongea hii mambo kuhusu. Nilisikia ukiongea mambo ya Juliet Digic TV. Nikakuitisha namba yake ya simu. Nikakommunicate na Juliet. Dudu Aimo. Then nikakommunicate embassy na Mr. Wawero. By the way, Mr. Wawero tayari ametusaidia sana sana. Sana.
Nashukuru Mr. Waweru time nilimwambia hiyo story alishughulika sana. The following day Juliet akafika embassy na akashughulikiwa. Nashukuru Mr. Waweru. Mr. Waweru, Mungu ambariki sana. Amina. Amen. Hata wewe barikiwe sana. Amen. Nakumbuka ukinipigia simu kama unahuzunika sababu ya hii mambo ya Juliet. Mkweli. Unajua ikuwa kazi rahisi. Hapa tumeona hapa tumeona mkono wa Bwana. Ni Mungu. Ni Mungu. Ubarikiwe sana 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 sana. Monica. Amen, amen. Unasema uko Riadhi wapi? Niko Riadhi exit 9. Lakini wewe unafanyanga Unafanyanga home sana. Nursing home. Nursing home. Kuangalia watu wagonjwa. Yeah, kuangalia watu wagonjwa. Lakini wewe uko sawa. Niko sawa. Nashukuru Mungu. Nimefurahia kukuona. Hata mimi nimefurahia kusikia dada yetu amefika salama. Aya, wacha aongee na yeye, pia yeye ana ndio akupe shukrani zake. Hello. Finally, ile wasiwasi ulikuwa nayo imeisha. Imeisha kweli. Nimefika poa, nashukuru Mungu, asante sana. Mini host, nimekula kwako. Nimerudi nyumbani. Na itaisha hapa mpaka tutakeep in touch, hata wewe ukirudi tukutane angalau. Lazima. Lazima nitakutafuta nikifika. Ni sawa sawa. Mimi nitazidi kuombea huko. Mungu azidi kuwajalia, walinde. Juu si pali pazuri vile. Nahitaji neema yake. Ni neema yake na kung'ang'ana. Ni sawa, asanti. Nimepelekwa lunch. Ndio wananipeleka, tumesimama saa hii ndo nikakuona online tukasema acha tukupigie kwanza. Mpaka kwa ndege mjakula? Hapana, hatujakula. Unakuja na ndege gani? Kutoka Dubai? Inaitwa Arabia. Arabia. Ama kutoka Arabia? Usikulipa chakula? Akulipa. Basi shukuru Mungu umefika salama. Sasa ndo Daniel ameamua kunileta lunch. Mie Daniel yabadikiwe sana. Ni sawa sawa. Tunasidi kumuombea. Ni kweli. Ni sawa my dear. Tua keep in touch. Okay, asante. Okay, pia we asante. Okay, thanks. Welcome. Okay. Nilikuwa nipelekwe town nipande gari ya kuelekea nyumbani, lakini so unfortunate nikapigiwa simu my grandma ambaye amekuwa mama kwangu, amerudishwa Kenyatta Hospital. Alikuwa amedischarge tu juzi but amerudishwa, anahitaji damu ndiposa afanyiwe dialysis za kidney. Ni jambo la kuzunisha, lakini nimeongea na kina Danjik, hata tuko nao ndo wananipeleka tukamuone pamoja. Nikuihugira mudenya munene uri adurire cio theigashirithio ururuga inege teine kia unene amudu etereire itiro ria mwisho egutora nia toria watorie eruyu weyoire joide ani tondu ndingienda nikagucoonora na watiririo nigo ngatorania. Doirute are amana kuage teinde kia unene ona iria inene ria dwarerute akware obe mana.
zererio nilio Egu tora niya tori awa tori me Meru yuwe yuide joide ani Tonu digye da ni gago shonora Na wade nilio ni guoka tora niya Tazamaji nimekuja tena sababu tuliacha tumeenda kuchukua dada yetu Juliet kutoka JKI wakati alipotoka Saudi Arabia. Tukielekea tukiwa kwa safari kumpeleka ili aende achukue basi ya kwenda Taita Taveta. Najua Taita Taveta ni mbali. Tena aliweza kupata ripoti nyingine. Kambio ule nyanya yake ambaye ni wa kesho alikuwa amekuwa discharged from Kenyatta National Hospital, alirudishwa tena na kawa admitted. Tulienda moja kwa moja, alituomba tumpeleke mpaka Kenyatta. Na ni kweli alikuwa na mshangao, alistuka sana. Na wakati tulielekea safari hadi Kenyatta Hospital, tulienda tukaona shushi yake, hakuwa naongea. Na hata kuna wakati ilibidi daktari akuje ili aweze kumweka pipes sababu wako hata anaweza kukula. Kabla tuwaletee hii story, Juliet ambaye alikuja tarehe 5, it was on Tuesday, jana asubuhi tarehe 7 on Thursday. Kwa hivyo walikaa tu Tuesday, Wednesday, Thursday asubuhi, Juliet akanipigia simu asubuhi akilia. Wakati nilisikia tone yake, nilisense kuna kitu. Akaniambia, Dan, shushu, ametuacha, na hapo akaanza kulia. Niliposikia hata ameshindwa kuongea, nilimwambia nitakupigia simu. Na hivi leo tumeweza kuwasiliana na yeye. Na kabla tuwaletee hii story, mambo ya mazishi itaweza kupangwa. Na ningewaomba to support Juliet kwa sababu hata sahi sijui kama ameweza kuenda hospitali. Alikuwa anakuja aende hospitali. Hata wakati nilikuwa kwa hospitali, niliweza kuongea kukutana na ndugu yake, uncle, the son to shushu yake. Na wakati uncle yake alimuona, alimwambia sasa umeona. Sasa wakati ulituambia uko na shida, sasa nilichanganyikiwa, nikashindwa sasa nitashughulikia shushu ambaye ndiye mama yake, uncle yake, sasa huyo shushu ndiyo mama yake, ama nitashughulikia yeye. So akashukuru Mungu kwa vile Juliet ameweza kuingia Kenya. Juliet alikuwa na ana mbele wala nyuma. But Mungu alifanya muujiza, ameweza kuingia Kenya na akaonana na shushi yake ambayo alikuwa amependana sana kulingana na uncle. Alinielezea ya kwamba shushu na Juliet walikuwa wameshikana kitu kimoja sababu wakati mama yake alikufa, shushu ndiye amekuwa na Juliet. Juliet sasa ana wazazi. Ule shushu alikuwa anamwangalia ameenda, sasa Juliet ameacho hivyo. Alikuwa amelale akakae kwa anko yake, kuangojea shushu atibiwe, sasa shushu ndio huyo ameenda. Sasa mpaka kwa sasa, sijui sasa Juliet kama atarudi bado Taita Taveta, ama atakaa na anko yake, sasa sijui. Hiyo ingine ya mazishi, bado ijapangwa. Tumeweza kuongea na yeye na akanielezea wanashughulikia hizo mipango ndio waanze sasa mambo ya mazishi. So Bwana wabariki. Kwa